kama supermarket ile karibu na wewe. Nunua ikiwa ni cardboard drinking chocolate. Njoo hapa unapatiwa fursa ya kuingia kwenye raffle ticket. Hapo sasa. Ambayo itakuwa na kuwezesha kushinda meko, hiyo set ya vijiko ama hiyo apron nimevalia na pia kuna hiyo set ya vikombe. Ya vikombe hapo sasa. Asubuhi yani kila kitu shwari, sisi wenyewe pia tumetengenezewa na chef Ali hapa. Kumbuka ni chef ambaye anatambulika, ametembea duniani kuwakilisha Kenya katika masuala ya upishi. Yani kuna mwanadada hapa nataka aseme mwenyewe, unajua inaja kuandika na mate na wino upo eh? Nataka aseme kabla tujazungumzia na chef Ali akueleze namna gani. Okay, kuna gift, kuna apron, kuna pen. Waambie watoke nyumbani waingie na imbasipasenda sahihi. Don't get any ordinary drinking chocolate. Enjoy the original premium chocolatey goodness of Cadbury drinking chocolate.